pamoja na vijana, pamoja na mama wa county, si ndio? Ile kitu nitawaambia, tumeteseka hii miaka tano. Hii miaka tano tumekuwa mayatima, si ndio? Tumeteseka ya kutosha. Tumekuwa marifiji ndani ya county yetu. Na si tunahitaji mabadiliko. Mimi najua nyinyi mko na msimamo. Waliwana na Wardei wanapanga na msimamo. Na ni watu wakiamua kupigia hapa ni hapo. Na wanajua kujenga na kubomoa. Si ndio? Kama tuliwajenga tutawabomoa. Na tutawaonyesha. Kama ulikuwa unadhani miaka tano haiishi, basi imeisha. Na sasa hii tunaelekea wapi? Serikali ya upya. Na mambo mapya. Na governor mpya. Women rep mpya. Deputy governor mpya. Kila kitu kipya. Hivyo ndio tunataka. Sasa ile kitu nitawaambia, Tana River ni kubwa. Ubinafsi haitatusaidia. Tunataka tushare rasilimali ya Tana River tukiwa sote. Na itatutosha. Lakini kama hatuna imani, haitutoshi. Tumekuwa wamekula miaka tano lakini hawana chochote. Hawana chochote. Wacha hii miaka tano sisi tuwagawanyie na tuwaonyeshe vile vya kukula. Kila mtu itamtoshea. Wewe mama ambaye uko mashinani utashiba. Baba ambaye yuko mashinani atashiba. Mtoto ambaye ako shuleni atatosheka na hii serikali. Ile kitu nawaomba, muamke mapema asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8. Unapiga kura kwa nani? Dr. Nuhu Nasir. Mkitoka kwa Mama Khaira. Kwa maana ukimchagua peke yake, nani atamkumbusha mama? Si lazima mkuwe na wakili karibu. Mkichagua huyu baba, chagueni na mama. Ndio sababu akiwasahau, mimi niko hapo kama wakili wenu. Wakili ya vijana, walemavu na wamama. So msinisahau asubuhi na mapema. Na katika sera zangu, pesa yangu ni kidogo. Lakini ni nyingi kwa mtu ambaye ako na imani. Milioni 21 ndio ofisi yangu inapitia. Na katika milioni 21 kuna basari. Kuna pesa ya wamama. Kuna ya vijana. Basari mtaipata mkiwa hapa. Vijana ya hapa watapata basari. Wamama watapata pesa ya kikundi. Mujitayarishe na certificate yenu. Watoto wenye wameachia class 8 niko tayari kuwapeleka college. Kama ni driving ama chochote ile. Kama kuna msichana yoyote ako tayari kwenda saloon, nimpeleke aende akasomee. Kama ni kupaka hina, kama ni kutengeneza nyele, nimfungulie saloon na kila kitu yake hapo ndani. Wasichana wenye wameachia class 8, kama unataka kwenda kusomea charahani, ofisi yangu iko wazi kwa wamama wa hapa. Niko tayari kumsomesha na kumlia charahani na mama msichana aendelee na maisha. Wamama niko tayari kuwafanyia na kuwahudumia kwa unyenyekevu kwa sababu ni jukumu langu kuhudumia wewe mama ambaye uko mashinani. Na katika ofisi yangu niko tayari kuwapatia bima ya afya wamama na kuwalipia hospitali. Inshallah taala. Kwa sababu uwezo yangu imekomea hapo, kama kuna chochote mnahitaji, kuna 30% ya ofisi ya governor ambaye ni contract, basi safari hii mtaipata mkinishika mkono mnipeleke bungeni. Nitasimama na nyinyi vijana. 30% ya Ali Abasi na Dr. Nuhu niwachukulie mimi, hata kama ni kupigana, kwa maana mimi najua kupigana. Mimi nimepasuliwa nikatolewa damu kwa sababu yenu. Mtoto atolewe ofisi, wewe uende ulete mtu mwingine ambaye hajashughulikia na hiyo serikali. Hiyo ni haki? Wewe umetolea jasho serikali ya Chanamaro, umejenga kijana yako, mtu anataka kumtoa. Mimi nimepasuliwa nikatolewa damu kwa sababu yake. Mama Waliwana, vijana ya Waliwana na wazee,
Mimi ninawadai haki yangu, damu yangu imemwagika, nataka mnipigie kura mnilipe. Kesho pia nipiganie ndimi. Nataka mnipiganie na nyinyi siku ya kura msimamie debe yangu muhakikishe imejaa. Hiyo ndio ile nitasema, at least madada zangu na ndugu zangu wamenikumbuka, wamenipa pole. Kwa hivyo ile kitu naomba ni kura. Na kuna watu wanazunguka na pesa, chukweni, tujenge serikali ya upya. Mwenyezi Mungu anataka kutulipia. Kwa nini tujiharibie? Si tumeteseka? Si tumeambiwa mtapelekwa Dublin? Na nyinyi mkapelekwa wapi? Sudan. Sasa tukichanganya hii Rivijji pamoja na Tana River yote, si tunaweza jenga serikali? Wacha tujenge serikali na tuwaonyeshe kwa sisi si Marivijji, sisi ni watu wa Tana River. Na tuko na haki ya kujenga serikali, na tuko na haki ya kuwa governor, deputy governor na women rep, na tuongoze. Wao kama wameshindwa kutuongoza, sisi tuko tayari kuongoza wao. Kufikia tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 tukue viongozi wao. Wao warudi nyumbani, sisi tukue viongozi wao. Inshallah taala, na tuombeane Mungu wa mama inshallah.